kusudi apate suluhisho kwa magumu ambayo yako. Alikuwa na jiswali na anatafuta kwa Mungu kujua chanzo cha mambo haya. Kwa nini magonjwa haya? Kwa nini njaa hii? Kwa nini vita hii? Kwa nini kuonewa huku? Kwa nini kutokuendelea huku? Kwa nini hali hii ya mume wangu? Kwa nini hali hii ya mke wangu? Kwa nini hali hii ya jirani yangu? Kwa nini biashara yangu? Alikuwa na maswali. Ukiuliza Mungu anakuwaka na jibu ya kila hitaji. Alikuwa na swali na alimwendea Mungu akamuuliza, na Mungu akamwambia, akamfunulia. Ni yeye yule jana, leo, hata milele, habadiliki. Ikiwa yeye alipatwa na shida akauliza kwa Mungu na Mungu akamjibu, kwa nini mimi asinijibu? Kwa nini wewe usikujibu? Mengi yanatokana na sisi, mengi yanatokana na sisi. Sauti ya Mungu inasema ndani ya Biblia ya kwamba masikio ya Mungu si zito yasisikie, mkono wa Mungu si mfupi hata usiokoe. Lakini kuna sababu ambazo zinataka matengano kati ya mtu na Mungu. Unaendelea kupigana na maneno ambayo haungepigana nayo. Unaendelea kusumbuliwa na shida ambayo haingeendelea kukusumbua. Walilima mwaka mmoja wakapoteza tu bure. Mwaka ya pili, mwaka ya tatu wakaenda mbele ya Mungu. Kwa nini? Chanzo cha maneno haya. Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Wagibeoni ambao Sauli alikuwa. Unajua ya kwamba shida zingine chanzo chake kinaweza kuwa ni wababu na watate. Kinaweza toka mbali. Imisi yali mshobora kubikomoka kule, na watu huendelea kusumbuka hapa wakitafuta suluhisho angalau. Tatizo lina chanzo cha mbali, lina chanzo cha mbali. Hakupenda kuendelea kusumbuka na hali hiyo, lakini Mungu alifunua. Ni mwenye umebadilisha kwa utawala. Alikuwa alishakufa, lakini walikuwa wanasikia makonsekansi ya yale ambayo ameyafanya. Ni nini? Mungu akasema ni kwa sababu ya kosa ambalo Sauli alifanya kwa kuua Wagibeoni. Wagibeoni walifanya mapatano na Israeli, na kama mapatano yamefanyika, hakuna ambaye anaruhusiwa kuua upande mmoja au mwingine. Na ukisubutu kufanya hivi, ni makosa makubwa mbele ya Mungu, ni makosa makubwa mbele ya watu. Aliwainukia, akasikia wivu kwa ajili yao, akawaua. Mungu akachunga maneno hayo, na Wagibeoni mioyo yao iliendelea kusumbuka. Kwa wakati ule ikaleta laana kwa nchi. Walilima kwa namna yote, lakini hawakupata mazao. Daudi akauliza, je, ni kwa nini Mungu? Mungu akasema ni kwa sababu ya Wagibeoni. Sasa akawaita, akawauliza, nilipe pesa ngapi au dhahabu ngapi kusudi tutoke katika hali hii? Wakasema, afere yetu haiko ya dolari, haiko ya lafra, haiko ya oro. Walete vijana 7 wa uzao wa Sauli tuweze kuwaua, tutazika. Wanasema 7 kwa sababu 7 ni utimilifu. 7 ni utimilifu. 7 ni utimilifu. Wakasema 7, vijana 7 wa uzao wa Saulo. Waliwaleta na waliwatundika, maiti zao hazikuzikwa. Nyuma ya pale tunaona habari za mwanamke mwingine ambaye alifanya maneno ya ushujaa. Kwake tunajifunza maneno 3 ya maana. Kitu ya kwanza ni upendo wa ajabu. Alipenda watu wale 7 wenye waliuawa, ambao hawakuzikwa kwa heshima,
Biblia inasema ya kwamba jinsi aliwapenda na wako hai, ndio jinsi aliendelea kuwapenda na wamekufa. Pale kuna habari ya kwamba miongoni mwetu watu hufa kiroho. Mume wako au mke wako, jirani yako au Mkristo mwenye mnaombaka naye, mama mwenzako kwa kundi, anaweza kufa kiroho, lakini haimaanishi kwamba upendo wako upunguke kwake. Ni ya maana au ni majukumu yako kuendelea kuombea ile mzoga, ile maiti, bali ya kumshamba na kumteta. Ni wajibu wako kumshukuriana Mungu. Haleluya! Aliendelea kuchunga maiti kusudi watimiziwe haki yao, wazikwe kwa heshima. Asema akatandika gunia. Tunajifunza hiyo kwa upendo, kupenda mtu mzima na mwenye amekufa kiroho na kuendelea kumuombea kusudi afikie wakati wa kuokoka. Mungu naye afurahi yake kufa kwa mwenye dhambi. Biblia inasema ya kwamba yeye hutuvumilia akitaka ya kwamba wote waokolewe. Lakini si hatupendake kumuiga Mungu kwa ile njia. Lakini mama huyu inasemekana ya kwamba jinsi alivyokuwa na upendo wako wazima, ndio jinsi aliendelea kuwapenda na wamekufa. Watu hufa kiroho, lakini unaendelea kumchukulia wako. Neno ya pili ambayo tunajifunza kwa haleluya! Ni uvumilivu. Alivumilia hali ya baridi usiku na alivumilia hali ya jua mchana. Biblia inasema ya kwamba alitandika gunia pale kwa mwamba usiku, akachunga wanyama wa porini wasikule mizoga hiyo, na mchana alichunga ndege wa angani na mambo ingine isiguse mizoga hiyo. Aseme kwanza wakati kama ya mavuno mpaka wakati ya mvua, kipindi ya wakati mrefu, jua, baridi, usiku, giza na mambo kadhalika, lakini alibaki mvumilivu. Wengi wako wanashindwa kuvumilia hali mbalimbali wanazozipitia, lakini yeye alikuwa mvumilivu. Kupitia uvumilivu huo, kuna neno lingine ambalo tuseme kwa sababu ya muda ambao tumesema, ambalo tunajifunza kwake, lakini ndani ya maneno yake kulikuja matokeo mazuri. Hata kama waliua vijana 7, mvua haikunyesha kwa sababu ya mama yule ambaye alikuwa. Jibu halikutokea na hapo hapana. Wakauliza tena Daudi, maneno ikoje? Wakamwambia habari za mama Rispa. Asema anachunga mizoga dekuje wakati mpaka sasa. Haikuzikwa. Hawakuzika wale tu, walienda kuleta mifupa ya Sauli, wakaleta mifupa ya Jonathan, wakakamata na mifupa ya wale vijana, wakawazika kwa heshima nyuma ya ile akte tu. Aseme Mungu akarudisha hali nzuri. Wengi hupigana na yale ambayo hawangekawia ndani. Halabazo watinganani ibibazo batotinda nabyo kubera kutabazimana kumenya chanzo cha tatizo. Daudi alipojua alitafuta, aliaplike, alifanya yaliyokuwa yanahitajika na jibu lilipatikana. Una kiswali kwa nini shida inaendelea? Kwa nini matatizo haya yanaendelea? Mungu anasema na akikwambia kama alivyofunulia Daudi, unafanya kile ambacho amekwambia. Utapiga hatua. Baadaye utapiga hatua, utasogea mbele.
utaona mabadiliko. Mungu wetu wa ajabu, tunakushukuru. Wewe unatupenda na unatujua. Wewe haugeuki, wewe haubadiliki. Ulivyokuwa jana, leo, hata milele wewe yule. Asante kwa sababu umetupa kibali tena kuwa hapa jioni ya leo. Asante kwa baraka ambazo tumepata katika nyimbo, katika maombi na katika neno lako. Unatukumbusha ya kwamba mingi ndani ya matatizo yetu yana chanzo chake. Utusaidie kuwa na hali kama hii ya Daudi ya kujua